Kinachomweka Mungu upande wako sio maneno. What makes God on your side, not just words. There are principles. Kuna kanuni. There are things you need to do. Kuna vitu in a part of fire. So God can be ili kwamba Mungu awe in your side. Upande wako. Out of that, nje hapo, you shall confess from January. Utaendelea kuongea kutoka January to December. Paka mwezi wa 12. And you will never see. Na utaweza kuona God fighting for Mungu you. So what attracted God to be on your side? So nini kinavuta Mungu kuwa upande wako? What forced God to be in your side? Nini kinalazimisha Mungu kuwa upande wako? It is not your pronunciation. Sio wewe matamshi yako. It is not your confession. Sio wewe kukiri. It is not how you declare and you decree. Sio namna ya kukiri. Number one. Jambo la kwanza. Principle number one. Kanuni ya kwanza. That attracted God. Ambayo itamvuta Mungu on your side. Kuwa upande wako. It is your love. Ni wewe kumpenda. To a God. Kumpenda Mungu. Your love to God. Kumpenda Mungu. Number two, number mbili, it is your obedience. Utii wako to God. Kwa Mungu. Kamulize Sauli atakwambia. Ask Saul tell you that. Aliposhindwa utii. When he failed in obeying Mungu God. Mungu akakaa akaji withdraw. God withdrew. Angalia alivyotandikwa. Look, mtu akishashinda kwenye utii. When someone wins. Anamfuta Mungu. In obedience. Upande wake. Trust, yeah, trust God. Neno lake. This is. Maagizo yake. Obey his word. Tima elekezo unayopewa ya kimungu. Obey advices. Unamvuta Mungu. You attract God. Kwa upande wako. To be on your. Number tatu. The third. Nini kinamvuta Mungu kwa watu? What is attracting God? Unyenyekevu.